Unajua bwana, kuna vitu vingine tunakuwa tunatafutana kila saa. Nyumba kupangishwa, haipangishwi. Kuna viwanja hapa vimekaa kibao kujengwa, havijengwi. Kwa hiyo mimi nimeonelea kama mtu mzima, muono wangu umeona mbali. Mimi ndo kaka wa familia, ndo kaka yenu. Sisi tunaelewana. Lakini sisi wote ni watoto wa kiume, tutakuja tutapata familia zetu, tutazaa. Tukishazalisha wake zetu wale watoto wetu, sisi kipindicho hatupo, itakuja kuwa uhasama mkubwa. Watu watakuja kuuana kwa ajili ya imali ya urithi. Tuuzeni hapa. Kila mtu achukue moso wake, aendelee na mambo yake. Kaka, nimesikia vibaya masikio yangu wewe. Tuuze nyumba? Hivi kaka kuna kitimamu wewe? Mimi nilijua kabisa kaka leo umeitwa katika kikao hiki tuje kujadili, labda jamani wadogo zangu, ndugu zangu, eneo ni kubwa. Sasa mimi nimepata hela huko tuje kuongeza nyumba nyingine. Unatushauri kabisa mambo ya kipumbavu, tuuze nyumba? Kaka nakutukana hata kama ndio mkubwa. Haiwezekani nyumba ikauzwa. Hey, nyumba ya familia iuzwe? Je, angeuza baba ungeikuta? Angeuza mama wao ungeikuta? Wangeamua kuuza nyumba wao ungeikuta? Eh? Ah, jifikiria kabisa. Mimi nimepanga kule, nataka nioe sasa. Nenda kufanya shughuli wapi? Katika nyumba ya kupanga? Ah, huyu pena kitaka kuoa. Shughuli akafanyie wapi? Wewe kaka vipi rafiki yangu, unielewi? Wewe unanielewa vizuri au unataka kujiongeongea tu wewe mtoto mdogo? Acha kuwa na ukubwa wa ndevu. Acha kuwa na ukubwa wa ndevu ndugu. Mimi nilijua labda mtu mwenye ndevu ana akili yake timamu kwamba ndio ukubwa. Kumbe una ndevu za kurithi bwana. Bwana kikubwa hii nyumba iuzwe. Wewe usikie. Usiniambie upumbavu wako wewe mtoto wewe. Mimi ninapozungumza kwanza nyenye watoto wadogo mtakii kuzungumza kitu chochote katika mambo ya kiutu uzima. Si umeshanielewa? Mimi naelewa kitu gani ninachokipanga hapa. Nyinyi mnaongeaongea mnajua nini? Mnajua maisha nyinyi? Wewe sikia, mnamuona kaka yenu? Katulia kwa sababu ananielewa, mtu mzima mwenzangu anaelewa athari zitakazokuja kutokea baada ya miaka 20 mbele kwenye vizazi vyetu. Si umeshanielewa bwana? Wewe tuko pamoja wewe. Emkoma wewe. Kumbe wewe akili una wewe. Nilikuwa na wewe ni mtu ambaye una akili kuliko hao wote. Lakini sasa kwa jinsi unavyozungumza, yani wewe ndio una akili, unazidiwa na hawa. Alafu wewe ndio mkubwa. Imenisikitisha sana kwa sababu hilo wazo ambalo umekuja nalo wewe walitakiwa waje nalo hawa, alafu wewe uwapinge. Hii ni nyumba. Sio yako. Unachokifanya wewe ni selfish, ubinafsi. Unajifikiria wewe tu. Fine. Kama hii nyumba tungekuwa tunakaa mimi na wewe, ina maana kwamba tunajiweza tayari. Mimi nisingeweza kulibisha hilo wazo lako. Tungeuza. Kwa mimi na sababu tungeuza. Kwa sababu mimi tayari na michakato yangu, vitu vinaingia vinatoka, mishahara inaingia inatoka. Yaani safi kabisa kipitishio. Lakini hawa nimewafikiria hawa taifa la kesho, watoto wanakuwa. Tulitakiwa tuangalie maisha yao hawa. Kama alivyotoka kukwambia huyu anataka aoe, shughuli ataifanyia kwenye nyumba za kupanga? Impossible. Yule kule halikadhalika anakuwa naye. Tulitakiwa tuwasupport wadogo zetu wakue katika maadili. Wakue mpaka wafikie hatua ya kujitegemea, sasa tayari wana kazi zao. Lakini tukiuza kwa kipindi hiki, alafu kila mtu akaparaganyika, wakaenda kivyao vyao, wakahangaika na maisha, watakuja kupakatwa hawa. Hii acha wapakatwe tu, wakipakatwa sikupenda. Wakipakatwa kimpango wao. Kuna wasanii kibao wanapakatwa, kwani wao wameuza nyumba za urithi? Hao ni mambo yao wenyewe, akiataka kimpango wao. Oya, mimi nimefunga kikao bwana. Nini? Wewe nini unasemaje? Hapa nyumba haiuzwi. Nyumba inauzwa. Nyumba inauzwa. Hii nyumba haiuzwi. Chochote kile unachokitaka nyumba inauzwa. Mimi ndio ninakwambia nyumba hii, kwa sababu sisi tayari tuko watatu. Wewe uko peke yako, kwa nini uko mae? Kwa nini uko kwa wengi wapo? Na ndio maana nasema hivi, nyumba haiuzwi kwa sababu mimi nitasimamiwa na jamhuri. Nisikilize kwa umakini. Hii nyumba haiuzwi. Wewe ningekuwa na unaakili kama ungesema labda ili jumba tu na kiwanja chetu chote tupabadilishe hapa kuwe fetefete. Tunatengeneza mabembea swimming pool, labda tunaka kikambi kidogo kama kimboga fulani kwa ajili ya wanyama. Watu wanakuja wanatalii na familia zao, kila Jumapili watoto wanakuja wanaogelea mabembea. Umenielewa vizuri? Biashara zingine, watu wanakaanga chips hapa kuna mix zinauzwa. Hivyo vurugu tafulani tunakuwa tunaingiza kuliko wewe unachokitaka. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Tosha, sisi tupo watatu, wewe mmoja. Yaani mtu tatu ndani ya truck moja, haiwezekani. Wewe naongea sasa. Kama kingunge ngombari mwilu marehemu digala kwenye ukoo, ndo final say, ndo sauti ya mwisho. Nikisema nimesema na sifuti.
Sijui umeshanielewa. Hii nyumba inauzwa. Ah, hii nyumba iuzwe wewe. Yaani wewe hayo mambo unayoleta kama yule katibu kata wilaya mkata aliyekataa kata kukata miti katika wilaya mkata. Ah, sasa wewe ndio unataka kuniletea yale mambo kafa manzese mazishi Sinza. Ah, hiyo utajua mwenyewe iwe mchicha mbichi mpishi mbichi utajua mwenyewe. Eh. Mimi nitakachokifanya nitaenda mahakamani, mirathi ipo kwa mwanasheria, nyumba itauzwa, hela zenu zitawekwa benki, mtakapojisikia kutumia hela zenu mtakuja kutumia. Nyumba ina jina lako? La baba. Wakina nani? Na mama. Na nani? Na roho. Na nani? Mtakatifu. Na nani? Amina. Labda tuzungumze sasa huko kiume sisi kama watu ambao tuna akili. Au sio? Ila nasikitika sana mlivyowahi kunitoa pale. Mngeniacha kwa sababu mmeona nilikuwa nimeshakaa hapa. Kama tunda cappuccino. Sasa pale nilikuwa namvidhia yule bwana nimpe pigo moja maeneo haya, pigo takatifu. Linaitwa hardware soft. Ili pigo ningempiga hapa, hilo nililiona katika the hardware. Ningempiga hapa angetoa mlio huu. Aha! Leo mngemshangaa yule kaka yenu. Mbona ukakaa hivi? Nilikuwa nimeshajiandaa na tunda cappuccino hivi. Mmeharibu sana. Lakini by the way mmetuamua ndugu zenu ili kuokoa maisha ya ndugu yenu yule na mimi kuniokoa na jela. Kwa hiyo mmefanya jambo la maana. Ila lile wazo la kuuza hapa nyinyi mnalionaje? Mawazo sasa hapa serious sasa nipo na wadogo zangu very polite language. Tuzungumze. Binafsi kaka mkubwa, ili jambo mimi naona haliko sawa. Kwa sababu tunaweza tukafanya hivyo sawa kwamba tuuze nyumba lakini nikatokea la kutokea. Kama unavyojua hii ni nyumba ya urithi. Ah, hii nyumba sio ya urithi. Ni nyumba yetu. Kwa hiyo mimi naona tubaki tu hivyo hivyo kumkomalia kwa sababu sisi ni wengi. Hata tuelewa tu yule. Mimi ninachokiona kwa kikao kile pale, yule bwana mkubwa akaja kukupaniki. Anaonekana kabisa ana jambo ndani ya nafsi yake. Sasa wewe kaka ni mtu mzima na yule kaka ni mtu mzima. Nyi mshonja chumvi. Wewe unaweza kula chakula bila chumvi? Mm-mm. Na wewe umekula chumvi bali. Eh, sasa anaonekana kabisa yule kaka ni mshirikina, atakuja kutuua, hii nyumba tutaikosa, tutakosa vyote, tutakosa hela, tutakosa na nyumba. Mimi nachokiona kaka wewe, kaa tafakari. Pangeni nyinyi watu wazima, tuuze bure nyumba. Katika vitu ulivyovizungumza umegusia hilo jambo la uchawi. Yule anaonekana pia anaendekeza sana ndere. Yeye yeah, anaona hata msuri wake ule yavui. So mimi nadhamu suri ya vuyu. Mshiriki sana yule. Sasa ili tusifikie hiyo hatua, mimi naona ni sawa, tukubaliane naye hilo wazo. Ila, kuna ushauri nataka niwape nyinyi kama ndugu zangu ambaye nawakubali na mnaniheshimu. Pesa mtakazozipata kutokana na mauzo ya hii nyumba katika mgao wenu, hakikisheni mnafanya vitu vya maana kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye na vizazi vyenu. Uwekezaji ni kitu muhimu sana. Mmenielewa? Unaweza ukanunua shamba, ukalimisha, unaweza ukafanya biashara nyingine tu kubwa ikawa inakuingizia kipato, au unaweza hata ukanunua nyumba ukapangisha. Ni era ambayo inatakiwa ifanywe vitu vya maana kwa sababu nyumba inayouzwa kwenye utata kwa staili hiyo mara nyingi huwa pesa zake hazifanyii vitu vya maana. Unaweza kumuona mtu anatembea tu njiani anazungumza peke yake. Huyo mtu ukishamwona hivyo ujue huyo atakuwa kapigwa kitu nyumba ya urithi. Katika mambo ya nyumba ya urithi. Sasa hapo anakuwa anaongea peke yake ila kishaanza kuona jalala jipya tu haponi. Anaanza kubeba na makopo, anaanza kuwa na mchafu, anaanza kucheka cheka ovyo ovyo. Hivyo. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu mzingatie ushauri wangu. Ni ushauri ambao mimi nyonye mnajua. Ni moja kati ya kazi zangu zinazoniingizia kipato. Naendesha maisha kwa kualikwa katika midahalo, masemina mbalimbali kwa ajili ya kutoa ushauri kuhusiana na maisha. Ni ndugu zangu nimewapa huu ushauri bure kwa sababu ni damu yangu. Asante sana. Tumeelewana sijui. Baba, hilo limeisha bwana. Hilo safi kaka. Tumeelewana. Hilo ni safi kabisa. Mlikuwa mna ratiba gani leo? Sasa niambie. Nimekuita nataka nikupe taarifa kuhusiana na ule mchakato wa nyumba. Ndiyo. Nyumba tumefanikiwa kuiuza salama salmin. Na tayari katika akaunti yangu
pesa imeingia. Na ingawa ndugu yangu naona anatamaa sana. Anataka tuwadhulumu wetu wale madogo. Mm. Aliniambia wewe tuwadhulumu wale madogo, tuwadhulumu wale madogo, nikamwambia ah, kwa Mungu hakuna kubwa. Yote madogo. Kwa maana hata sisi kwa Mungu ni wadogo, tunagawana haki kwa haki. Nikafanikiwa kugawa madogo. Yaani kila mtu kapata haki yake inayostahili. Hamna aliyemzidi mwenzie. Sasa. Mm. Na nishawaambia wale madogo watulize vichwa. Ujana ni maji ya moto. Watulize vichwa wajue wanafanya kitu gani cha maana. Sasa swala la pesa ambayo ipo katika akaunti yangu nikasema nikushirikishe wewe kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja. Moko. Na kusikiliza wewe kama master plan wangu. Asante sana mume wangu kwa kunipenda, kwa kunijali na kwa kunithamini pia. Ila wewe ndo mwanamume. Sawa. Kama wewe ndo mwanamume, hizo hela uko benki, wewe ndo utajua nini ufanye. Mimi nakusikiliza tu wewe. Mm-mm. Tunashirikiana, sisi ni familia, mwili mmoja. Wewe una haki ya kunishauri, ya kuniambia, una haki ya kupanga matumizi. Ndio maana unapoona hata katika familia kama mke na mume ikitokea wamegombana, wamehitilafiana, wanaachana, wanagawana mali. Sijui umenielewa. Ni kwa sababu kile kitu hata kama mhangaikaji ni mwanaume, lakini mwisho wa siku mwanamke pia ana haki. Ndio maana kuna ule msemo unaosema katika mafanikio ya kila mwanaume nyuma yake kuna mwanamke. Huo mwanamke sio mama yake mzazi kama wanavyosema watu wa Insta, hamna. Huyo mwanamke ni mkewe. Asante sana mume wangu kwa hilo. Unajua uamuzi wako kuna kitu kukupona cho moyoni. Sema uko naogopa tu kukwambia. Kitu gani hicho? Unajua mume wangu sisi tunashukuru Mungu. Tuna bangalo letu hapa. Mm. Sawa. Mm. Ila mimi nilichokuwa nakiona hapa hizo pesa tukanoe kiwanja. Unajua safi serikali imegawa viwanja bei rahisi. Sawa. Na nafuu na vipo sehemu nzuri. Kwa hiyo tukanunua kiwanja tuwekeze pesa zetu hapo. Au wewe mwenyewe unasemaje? Kiwanja. Hey. Mm, sasa. Sasa mke wangu sikiliza nikwambie kitu. Kiwanja sasa sioni kama ni deal. Kwa sababu tutamkodi nani? Haya, tuanze na klabu ya Simba. Kama Simba wao wanacho kiwanja chao Boko. Yanga Jangwani. Haya, labda tuseme Jangwani pale kuna jaga maji ndio mpaka mvua zinyeshe. Haya, mpaka mvua zinyeshe. Yanga watambue tuna kiwanja, sisi tunakodisha waje kukodi kwa ajili ya kufanya mazoezi leo. Leo wanataka kuniuzi. Hapo bado kuna nanili. Kuna hili swala la TFF. TFF amekuja kwenye kiwanja chetu amekipima akijakidhi vigezo vya kuchezewa. Tumepata kitu hapo. Mtu achane na mambo ya viwanja. Mimi naona tuangalie vitu vingine ambavyo ni muhimu zaidi. Sikiza nikwambie mume wangu. Maana nakwambia kutunua kiwanja simaanishi kiwanja cha mpira. Sawa. Tunanua kiwanja, tunajenga nyumba nyingine. Sawa. Ah, kiwanja cha ujenzi. Ehe, tunajenga nyumba yetu nyingine, hii wenyewe tunakaa, ile kule tunapangisha. Sawa. Sawa sawa. Sasa. Ah, nishakuelewa. Wazuri sana. Sasa hilo katika kuboresha, labda tukishanunua kiwanja kabla tujaanza masuala ya kujenga, tununue tu afu hii hela hii ambayo itakuwa kama mathalio, tufanye mradi fulani katika hicho kiwanja. Tunaweza tukatengeneza makwelam. Anepanga jalali kupata kukosa sichagui. Riski mafungu atoae ni Allah habagui. Nimepitia vingi zena kuishi kwa shida na kara. Maisha kuzuga zuga nikipata leo kesho na lala. Nifanya nini uniamini wewe? Nakupenda sana, pengine utanijali unituze. Yazi sije zama mwanza kuna o... Kijana anaimba huyu? Ni nani huyu kwani? Nimeona nimemdownload YouTube, sio anaitwa Baruti, sio Baruti. Baruti? Eh. Hebu mtafute katika mitandao ya kijamii. Nataka nimzamini hela ninayo ya urithi nimpromote. Sasa mimi wangu utakutafutiaje kwenye mtandao wa kijamii wakati mimi si mwenyewe tu sina? Ah. Ah, wanamziki wako wengi bongo bwana. Huyu naye anaimba bwana. Hawajampa nafasi tu amuelewe lakini anaimba. Mm. Mm. Ah.
umetia tangawizi huu. Chaeleo tamu. Chaeleo tamu. Utamu.